koko. Eno ne ashosho ashamata. No amedikana. Hello guys, mama yangu alakataa ati amekuwa shosh. Ananiambia yeye si mokoro na akona grand na akona grand children. Ai. Wangapi? Wangapi? Hau. Na kuna mwingine kwa YouTube. He's coming. Na anakataa yeye ni shosh. Ndio ana upload. Eh. Anataka kuadunda. He's uploading. Ni shosho gani anaweza pata mlima kama hii? Shosho digital. Ai. Apa muna nionea bado, hata mimi sina, hata ukiniangalia huko, sina nywele, hata nyeupe, hata moja, mimi sina. Alafu ananiambia ni mzee. Mzee si ni ule yako na nywele nyeupe. Hata wazee wako shako. Alafu, wazee wanakuwa, mimi ni mtu ya tao. Kanairo. Tao Kanairo. I'm a guy. Munaitwa guy. Ni guy wewe. It is not guy. Nito. Why it go people I'm a guys. Oh, guys. Yeah. You work guy. You are shambling us. Si nimesikia unasema hivyo guy. Yeah. Alafu Kadere susalimia wadau. Yaba aje guy. Unaita yeah. Mafans wangu guy. Eh, yeah, si ni wa guy. Munaitwa aje? Guy. Wa guy wa Kanairo. Mume salimio na shosho wa Kanairo. Tunakaa Kanairo gezo. Dugu kyo. Tunakaa Kanairo gezo rai. Tukai gezo rai. Tunakaa wapi? Unaona chini ya Roisambu? Hapo. Tunakaa gezo rai kisumadogo. Unaona gezo rai? Kisumadogo. Wewe ndio unakaa huko. Sisi tunakaa Roisambu hapo chini. Hapana, gezo rai kisumadogo. Hapana, unaharibu. Pale kwa wajaruo hapo. Hapana. Hapo samaki na omena. Waje kuchoma, unachoma. Wageta. Unachoma. Iko ana gani nikwambia tinakaa gitu rai. Wewe ndio unakaa huko. Gitu rai kisumodogo. Hapana, unaona resambu hapo chini hapo. Hapo kwa kaoteli kanaitwa Kadere. Hapana, unaona hapo chini. Wapi? Ya resambu hapo tu. Hapana. Hapana, gitu rai kisumodogo. Sawa guys. Hapo ukikuja na kupikia omena. Guy continue subscribing and liking. And like. Comment. And share. Comment. Comment and share. Share. And. Follow Kadere. TV. Okay. Aba, alafu, unaona, hapa kuna wagai mwingine hako hapa, unaona. Ako kwa YouTube. Ako kwa YouTube. Ataki kulaunchi mapema mzioni. Ataki kuonekana wagai. So guys, keep it locked. On Kadere TV. Lakini huko tumekuja, yani tumetoka Githurai. Na huko Kanairo, tumetoka Githurai. Tumekuja huku Mang. Huku si Mang. Mangu. Mangu. Si oh. Mangu. Mangu. Mangu, tumekuja huku. Huku, kufurahia kwa mtu anaitwa Isaya. Wewe unajua Isaya? Awajui, guys. Ama Mogore. Hapana. Anajitaga. Princess Debi. Princess Debbie. Oh, tumekuja Debra. Oh. Okay, oh Debora. Oh, tumekuja huku ama Mariam. Hapana. Haitagu hivyo. Kuna jina la jitanga. Oh, tumekuja huku kufurahia. At least tukifika wakati wa kukura hapo si baya. Nitakuonesha ile kitu tutakuwa tumekura. Na wewe ukitaka vizuri jaribu upande kagari hapo kutoka Kanairo kukuja hapa ni 250 si bali kuja tu tukule chakula huku ni mingi at least si unaona kuna baka bebe yako hehia huku si mahindi eh. Oh mahindi yako hehia ni kuzuri. Ni kuzuri sana. Hata ukitaka kadem ndio anapita. Utakupea mmoja ama aje? Girls. Girls. Kuja huku tumekuja kufurahia. Kuibia Mungu, kufuhubiri injili, at least kutukue wazuri. Sisi tuko wakorino wale wameokoka. Si wakorino wale wa Johega, hapana, wale wameokoka. Unaona aje? Sawa, tuonane, bye.